Nyota ziko mbali sana kutoka uso wa dunia. Ila mwangaza wake hutufikia licha ya umbali huo. Je, wajua kuwa ziko nyota miongoni mwetu pia? Hawa ni vijana ambao wameweza kubadili mawazo yao na kuwa biashara au kuongeza thamani katika shughuli za kibiashara ambazo zimekuwepo katika jamii kwa muda mrefu. Tufuatilie kwa kusubscribe katika channel yetu ambayo ni youtube.com/brainbongo tv.